Hujambo na karibu mwanafunzi kwenye somo letu la Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako Gentrix na ninaomba tu kaweze kumakinika kwenye kipindi hiki ambapo tunaenda kujifunza mambo mbalimbali kwenye somo hili la Kiswahili darasa la kwanza. Kwenye somo hili la Kiswahili tukiwa na mada tarakimu idadi na mada ndogo kusikiliza na kuzungumza. Kwenye kipindi hiki kuna matokeo maalum yanayotarajiwa kama vile kusikiliza visa vinavyohusiana na nambari ili kujenga umakinifu wako mwanafunzi. Na kwenye somo hili utatarajiwa kuwa na daftari na kalamu ambapo utatarajiwa kuandika baadhi ya misamiati ambayo inatokana na kipindi hiki. Kwa hivyo ninakutarajia wewe mwanafunzi kaweze kuwa mwangalifu ili ukaweze kupata mambo mbalimbali ambayo tunaweza kuzungumzia kwenye kipindi hiki. Mwanzo kabisa tunazungumzia tarakimu. Tarakimu ni nini mwanafunzi? Tarakimu kama unavyoona hapa ni idadi, kujumulisha, kuhesabu. Somo hili la Kiswahili limeweza kulinganishwa na baadhi ya masomo mbalimbali kama vile Kiingereza na hata hisabati. Kwa mfano kwenye somo la hisabati tumejifunza jinsi ya kuhesabu nambari. Kwenye somo letu la Kiingereza vile vile. Na kwenye somo hili sasa tuna mambo baadhi ya mambo ambayo tunaweza taka kujumulisha wakati tunajifunza tarakimu. Kumbuka nimeweza kuambia kwenye somo hili tunaenda kusikiliza visa vinavyohusiana na nambari ili kujenga umakinifu. Tunapozungumzia idadi, idadi ni nini mwanafunzi? Idadi ni ile ishara kuhesabu na kujua nambari. Kwa mfano, kuna kisa moja ambacho tunaenda kujifunza na unaenda kusikiliza kwa makini ili kaweze kujua ni nini ambacho kinajitokeza baada ya hadithi hii. Na ninaomba tu kwa umakinifu wako ukaweze kusikiliza hadithi hii kwa makini. Oti na Mai ni marafiki. Wao wanaruka kamba. Wanaruka kamba wakihesabu. Oti amehesabu kuanzia moja hadi tano. Mai naye amehesabu kuanzia sita hadi kumi. Mai alisahau kutamka namba sita. Aliruka kamba tu. Oti na Mai wanapenda kuruka kamba. Pia wanapenda kuhesabu. Ukisikiza hadithi hii ni fupi na kuna kisa ambacho kinaendelea baadhi ya hawa wanafunzi wawili na ni marafiki wa chanda na pete. Na baada ya kusikiliza hadithi hii kuna maswali ambayo utahitajika kujibu tu pindi utakaposikia ninapoenda kuisoma hadithi hii kwa mara ya pili. Nitasoma tena kwa mara ya pili na uwe mwangalifu. Oti na Mai ni marafiki. Wao wanaruka kamba. Wanaruka wakihesabu. Oti amehesabu kuanzia moja hadi tano. Mai naye amehesabu kuanzia sita hadi kumi. Mai alisahau kutamka namba sita. Aliruka kamba tu. Oti na Mai wanapenda kuruka kamba. Pia wanapenda kuhesabu. Kumbuka tulipotanguliza kipindi hiki tulizungumzia kuhusu tarakimu idadi. Na kwenye kipindi hiki tunaenda kujifunza jinsi ya kuhesabu idadi moja hadi kumi. Natumai ya kwamba tulipoanza mada hii ulijiuliza mambo mbili au matatu kuhusu mada hii kuhesabu idadi. Na unapohesabu idadi tunaweza tumia vitu kadhaa unapohesabu idadi. Kwa mfano kwenye somo hili utaniona nina baadhi ya mipira hapa. Na ninapohesabu ninaandika idadi ya nambari ya mipira ambayo nimehesabu. Kwa mfano nina huu mpira na utanisaidia tu kuhesabu moja. Moja kwenye nambari ninapotumia hapa nitaandika moja.
Nambari yangu ni moja. Nimehesabu mpira wangu tayari ni moja. Je, ni vipi tunapaswa kuandika neno moja? Moja. Nataka nikurudishe nyuma. Wakati tumejifunza silabi, tulipoanza somo la Kiswahili darasa la kwanza, tulijifunza kusoma silabi. Na unapoandika neno moja, zingatia silabi. Kwa mfano, kuna silabi mo na silabi ja. So, tunapata neno moja. Moja. Kumbuka nimehesabu moja. Ukiangalia kwenye mazingira yako pale nyumbani au wewe ni mwanafunzi shuleni, kuna vitu baadhi darasani vinapatikana. Na unaweza hesabu kama daftari, kalamu, viti na meza. Hata wanafunzi walioko darasani. Kisha tuna nambari mbili. Mbili ni kama vile moja, mbili. Je, ni vipi tunaandika nambari ya pili? Kumbuka unapoandika neno zingatia silabi. Kwa mfano, silabi mbili. Tunapata neno mbili. Hebu tujaribu nambari inayofuata. Itatumia. Tuhesabu kwa pamoja. Moja. Mbili. Tatu. Mipira mitatu. Kwa hivyo nitakuja na niandike nambari yangu. Tatu kwenye nambari. Kisha kwenye maneno, taandika tatu. Tatu. Wacha tujaribu nambari inayofuata. Nitaenda tu hadi tano. Kisha tuendelee na mambo mengine. Aya. Sisi hao. Nitaka kuhesabu mipira minne. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Na tano. Kumbuka tunataka kuandika nambari inayofuata. Lakini nimehesabu mipira mitano. Nataka sote kwa pamoja tukaweze kuhesabu moja hadi nne. Kisha tutaanza moja, mbili, tatu na nne. Kisha nitasalia na mpira mmoja. Kwa hivyo nimepata nambari nne, mipira minne. Na nitakuja niandike nambari yangu ya nne. Ndio hiyo hapo. Kwenye nambari, kisha kwenye maneno, nitaandika nne. Nambari ya mwisho inayofuata, nitakuja tena nikachukue mipira yangu hapa. Jinsi mnaviona. Haya, hiyo ndio mipira yangu. Nambari itakayofuata ni nambari tano. Tano. Kisha tuhesabu idadi tano. Kwa pamoja tuanze moja. Mbili. Tatu, nne, tano. Kwa hivyo nitasalia na mpira mmoja kuonyesha nimepata nambari yangu ya idadi tano na nitasalia na mpira mmoja. Kwa hivyo nitakuja nikaweza kuandika nambari yangu tano kwenye nambari kisha kwenye maneno tano. Mwanafunzi wangu, nataka nikurejeshe nyuma kwenye hadithi tuliyoisoma kuhusu wale marafiki wawili Oti na Mai. Kumbuka walipoanza kuhesabu, kuna yule wa kwanza aliyehesabu idadi moja hadi tano. Na hii hapa tukiangalia kuna moja kwenye nambari kisha kwenye maneno moja. Mbili kwenye nambari mbili. Tatu kwenye nambari kwenye maneno tatu. Kisha nne, nambari, kwenye maneno, nne. Tano, nambari, kisha kwenye maneno, tano. Kumbuka yule wa kwanza aliporuka kamba, akaruka, akahesabu moja, mbili, tatu, nne, hadi tano. Yule aliyefuata alifaa kuhesabu kuanzia sita, hadi kumi. Oti na Mai ni marafiki.
Wao wanaruka kamba. Wanaruka wakihesabu. Oti amehesabu kuanzia moja hadi tano. Mai naye amehesabu kuanzia sita hadi kumi. Mai alisahau kutamka namba sita. Aliruka kamba tu. Oti na Mai wanapenda kuruka kamba. Pia wanapenda kuhesabu. Baada kusikiliza hadithi hii, ningependa tukaweze kujaribu kujibu maswali yanayoambatana na hadithi hii. Swali la kwanza mwanafunzi, marafiki hao ni nani na nani? Marafiki hao ni nani na nani kwenye hadithi tuliyosomewa? Kisha twende nambari ya pili. Swali la pili linasema, Mai na Oti wanafanya nini? Mai na Oti wanafanya nini? Kisha nambari ya tatu, nani alikuwa wa kwanza kuruka? Ni nani aliyekuwa wa kwanza kuruka? Swali la mwisho, tunaulizwa tuandike nambari moja hadi tano kwenye tarakimu. Andika nambari moja hadi tano kwenye tarakimu. Kumbuka, tulipoanza kipindi niliwauliza mkaweze kuwa na daftari na kalamu. Kwa hivyo, kuna haya maswali manne ambayo utatarajiwa kuyajibu sahihi. Mwanafunzi, unahitajika kunakili baadhi ya maswali ambayo yanatokana na hii hadithi, na ninapoenda kuandika kwenye ubao ukaweze kunakili kwenye daftari yako. Haya ndio baadhi ya maswali ambayo tunahitajika kusoma kwa makini na tujibu tunavyotarajiwa. Swali la kwanza ni, marafiki hao ni nani na nani? Marafiki hao ni nani na nani? Swali la pili, Mai na Oti wanafanya nini? Swali letu la pili ni, Mai na Oti wanafanya nini? Kisha swali la tatu, tunaulizwa nani alikuwa wa kwanza kuruka? Nani alikuwa wa kwanza kuruka? Kisha ujibu sahihi. Na swali letu la mwisho, andika nambari moja hadi tano. Nambari moja hadi tano. Tumefika tamati mwa somo letu la leo kutokana na tarakimu idadi, ambapo tumeweza kujifunza jinsi ya kuhesabu moja hadi tano, na hata tukasoma hadithi ambayo imetuwezesha kuweza kumakinika kwa umaarufu jinsi ya kuhesabu moja hadi tano. Hadi kipindi kifuatacho, tuonane.